unauliza tu kama jokes. Unauliza kama jokes. Eh, manze, to be honest, manze, si unaenda tu hapo hivi kuinanga usiku kwa shughuli zako. Unasema mwai para na moja like physically ile. Nakwambia ni aje. Unadai, unadai, unataka kuja shughuli. Ai, si ndio kwani ukipata nao ni nini watakwambia? Si wako bili. Eh? Akakuzaniaje unadai? Eh, anakwambia ni aje. Itakuwa eh brother usiende ni kichwani tu. Kuna na mshtamo aliniambia yeye kwa anajua ati these things happen. No, see, after these things happen, but yeah, I'm gonna figure it out. Apara, sawa, wacha, yeah. Alikuwa anajua ati. Unaona, yeah, by the way, alikuwa amekaukiwa. Walai. Na pia alikuwa na chida ya matamchi. Ajui kujitetea. So, chida ya matamchi. Atasema, wacha mimi niende. Walai. Ikitu. Mucus imeenda hadi kwa akili. Eh, alienda. Akasema, wacha nipatane nani? Na wale jamaa. Na wale watu wetu. So kupatana na wao, yeye anafikiria kuko na mtu wa hiyo job ati ni ile ati sivyo lazima sinajonga penye ile foreplay nini. Eh, ati sasa kuna kama na movie mingi hadi zimemdanganya. Mbombo wewe. La mbombo wewe, mbona kanyona wale? Bonga wewe. Ame kosa liko tu yuko ukuta. Ala ngabuda umekuja hapa kwa kazi niko ka? Ati yuko kazi. Kuna watu wanakuja after. Ali na mtu alikuwa anaangaliwa yeye. Leo kwani umalizi? Kiuni. Okay, ali ndio wale ajiambiaye by the way, wewe niambia tunaanza ku make out na poko. Yako job. Eh, yako job. Ati kwani umalizi? Unataka kumstay na kwanza kwa jaba. Hataki kulala. Ale huko hivi. Unadu. Nadu. Ale huko nadu. Lembo chukua hiki kitu bwana. Mhm. Ayo mbiati huu. Ndapo kiaje kitu hapa chini ndio tulale. Tunalala nini? Kama zimama. Aliambia hata ya kuelewa wenye alibika kama zimama. We. Eh, mara afu unajua anajiunga kazi. Mimi pia nimwaye encounter moja. Si wako na experience. Wako na experience. Alikafanya hivi. Bwana nzige iko huko. Alikafanya tu hivi. Kuna mali aliguza na mimi bado sijaibizwa hapo. Akashtuka. Ai, mzee Abdalla. Mzee Abdalla alikuwa huko. Alikuwa tu hivi. Anatafuta mko. Niko wapi huko? Yeye au watu wako kama ushepiga shughuli zako tao. Unapatana na wao. Kuna pale river. Kuna siku kuna ngati ya subuhi. Kuna places utaenda kutafuta mali fulani, maybe umeenda kubai kitu fulani. Bado yeye analewa na ai, unaangalia mara mbili ya nini? Mimi kwa shida nika unaangalia na. Eh, budo unapita. Unaendaa kwanza unatoka. Kau lingana tenja, unatenja, una wallet. Unajua unasikia story za wasi ati manze. Nitoka kwanza hadi sina toja, nilifukuzwa. Ana hadi nguo. Mbani mwuzo hini. Iti kwa hino natafuta mtu kwote. Mwuzo wa sio. Eh, wea alikuwa na shida ya matamche. Eh, wea alikuwa ile tunaitanga alikuwa kutu. Hata kujienjoy. Ule alikuwa kutu. Yalanda, eh. Eh, aliyeje watu kwa kona. Kokuta. Na naangalia hivi. Sasa hata matatu zinapita tu hivi. Umoina. Apararira. Lakini wako place busy. So gari tu zinapita zikiwamulika. Hiyo ndio. Aje mama. Hiyo ndio ile music plan. The background in the background. But you see fit was here. So if you think pandisha matamchi bana, usiende kufanya mambo kama hiyo. Jitetee. There's always someone who's willing to listen to whatever you have to say. Eh, na mimi nasema kama nini yako ukisikia uko na umekuwa na drive, fikisha standard. Sura baadaye. Hey, kumtela mwaje. Fikisha standards. Fikisha standards. What do you think? Ni ukweli by the uwezi pata kitu. Na mimi nasema zenye umeshikisha standards ndio zimeenda.
sweetness. Shukisha standards. Jifunze matamu chi kuanzia hapo. Jifunze matamu chi. Na uwe mbili, hao na wando wana shikanga ball. Mze unaweza patikana pia. Unazama unajua demo. Sister, si unge kubaya lakini demo ngongo. It's very easy for demo mwenye, unajua. Kwa mbali kufika pale. Mbali ya, jesu seme kini umasema. Ni umura. Aba mzi umura za. Seme hiyo beje, watu watasikia kuwa. Okay, sawa. Lakini unaelewa. Ukishukisha standards yako, wenye umewashukisha standards, it's very easy for them. Watafurahia. Hata siku furahia, ni easy for them wapate mtoi wako, kuliko mwenye hako huko jini. Mtu wa sio pata watu wanakafiti sana. Wapata watu wanakafiti, wana hiyo konkosho. Wapata kinodhi na kingoni. Kinodhi na kingoni. Lakini that's much better kuliko kwenda hiyo shughuli. Kuliko kwenda hiyo side unajua. Unaenda pale hivyo palivyo tao ile place unajua. Atinaenda hapo hivyo unapata hiyo street street kama. It's much better than it's much better kuwa na mse tu ama ushushe standard kama nimesema. Kuliko kwenda kutafuta huyo mse unajua kuna watu wangapi ndio kama. Unacheza na makoma. Mandewe. Adu unaulizo unadu. Unadu. Ati no strength. Unaulizo unapaja emotional na po. Kwa daji. That's crazy. Ya, ni kweli bezee. So, nikuwa na foto sana mandewe. Shusha standards. Tafuta mse. Lakini pia si lazima. How long does it take to form se hapa ya kukuku? Inadepend na stamina na nini aji ya mse. Yako ni ngapi? Hiyo si information nataka kudisclose hapa. But ni ile tu naongea na mabosi. How long do you feel like nazi menye ni mkua try spell? Mwela kusema wiki mbili. Wiki mbili paro ni kama unajielewa. Uwejo mbunya kwa 6 months. Uwela naanza kuwa na kifafa. Uwezo hii kitu pia si one-sided. Si one-sided. Pia the other side. But the other side na kudemi kila kate kia. Uwe kima wakonji na kwa. Nataka kuwa bishte. Mi istahe kuwa bishte yako. Lakini ukiwa bishte yako inamaanisha. Kuna mahali nilikosea.